nikwambie, yupo Yesu mtenda miujiza, atendaye miujiza, atendaye miujiza, atendaye miujiza, ni Mungu tu. Atendaye miujiza, atendaye miujiza, atendaye miujiza, ni Mungu tu. Atendaye miujiza, atendaye miujiza, atendaye miujiza, ni Mungu tu. Atendaye miujiza, atendaye miujiza, atendaye miujiza, ni Mungu tu. Matendo ya Mungu wangu, Mungu wangu ni ajabu sana. Alitenda kwa Danieli kwenye tundu la simba alipomuokoa, tena akatenda kwa Paulo na Sila gerezani, gerezani alipokata ile minyololo, Paulo na Sila wakawa salama. Ninaye Yesu, atendaye miujiza, atendaye miujiza, atendaye miujiza, ni Mungu tu. Atendaye miujiza, atendaye miujiza, atendaye miujiza, ni Mungu tu. Atendaye miujiza, atendaye miujiza, atendaye miujiza, ni Mungu tu. Atendaye miujiza, atendaye miujiza, atendaye miujiza, ni Mungu tu. Simameni tu mkaone mkono wa Bwana ulio pamoja nanyi. Ninaye Yesu, siogopi kitu mimi, siogopi kitu mimi, ninaye Yesu tena miujiza. Siogopi kitu mimi, siogopi kitu mimi, ninaye Yesu tena miujiza. Siogopi kitu mimi, siogopi kitu mimi, nina Yesu tena miujiza. Siogopi kitu mimi, siogopi kitu mimi, nina Yesu tena miujiza. Nyamaza kimya, kwa maana wa Misri hawa mnao waona leo, hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Ninaye Yesu, siogopi kitu mimi, siogopi kitu mimi, ninaye Yesu tena miujiza. Siogopi kitu mimi, siogopi kitu mimi, nina Yesu tena miujiza. Siogopi kitu mimi, siogopi kitu mimi, nina Yesu tena miujiza. Siogopi kitu mimi, siogopi kitu mimi, nina Yesu tena miujiza. Thank you.
mimi.